como Cristo lo reforma y es un honor. La Islam lo reforma y es un honor. Dando un signo en modo de los ojos de la tía. Por aún no mando morillas en la tía. Y hoy te saqueo una tan acompañada fútbol a que remitió la bomba del Salama. Upando al Islam por él, upando al Cristo por él. El Islam a tu frado de la zona de Aquilir, el Cristo a tu frado de la zona de Aleluya. Na ushabiki hapa hakuna, ukishabikia nenda kwa timu huko. Hapa hakuna watu wenye akili timamu, sio wewe. Kwa hiyo utaratibu ni wao ufuatao. Tutakuwa na matime keeper wawili. Watu watasimamia dakika. Upande wa Uislamu tunaye ndugu wetu pale. Upande wa Kristo atakwenda mmoja pale. Kwa hivyo kwa ulamia muda, atakuwa shahidi upande wa Kristo na upande wa Islamu. Kwa hivyo wanakaa pale. Asante. Asante sana. Na hali kadhalika, na mwenyekiti upande wa Kristo. Hawa wawili, huwa wanakaa sehemu moja. Ili kusimamia amani katika mkutano, kuhakikisha Wakristo wanatulia na Waislamu wanatulia. Kwa hiyo naomba mwenyekiti aliposimame nimuone ili tutambuane. Mwenyekiti upande wa Kristo na mwenyekiti wa Waislamu ndio mimi ninayezungumza. Mwenyekiti upande wa Kristo tunaomba asimame ili tutambuane. Asante ndugu, karibu. Karibu. Habari yako? Sio vita ndugu. Unacho mic. Hawezi kulipa mkono. Salama, salama. Asante. Haya. Takbir! Hawezi kulipa mkono. Huu sio vita kaka. Ni amani. Na Afrika, wewe mkono nani, wewe Mtanzania, wewe wapi? Tunapokutana kuna utamaduni wetu, lazima tusalimiane kama ile Bwana asifiwe kwa sala mikononi. Sasa wewe mama utaona utaleta kutukuru sasa hivi. Kwa hiyo wewe utakuwa na mimi, tutakuwa na vitu vyetu mbele, kitu chako na kitu changu, tutakaa sehemu moja. Kwa hiyo anakaa hapa, atarudi mimi pale, nitakaa mimi, yule mzee atatafuta kitu chake, wewe utakaa hapa, ili tu tumeshauriana sawa. Pale tunapoona kwamba labda waumini upande wa Uislamu wanaleta fujo, basi wewe na mimi tunazungumza bana fujo inakuwa hivi. Tunapoona Wakristo wanaleta fujo, basi tunashauriana hapa sisi waumini. Tumeelewa na sijui? Ndio tunaelewana. Asante. Asante sana. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo mzee, tukuombe tumpisha pastor kwenye kiti hicho. Wewe tukwenda kukaa kwenye kiti chake. Sasa hebu subiri kidogo. Wakristo kama watu walioko hapa, sio wewe. Wewe na hawa hapa, kazi yenu kusema tu. Maharibiko tunaharibu mimi na wewe. Kutengeneza tunatengeneza mimi na wewe. Huu ndio utaratibu. Hicho kitu kwanza kieleweke. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ili kuonyesha kwamba sisi ni watu wa amani, siku zote tunafanya mkutano wa kula bunduki hapa. Kwa hiyo leo polisi wapo, tunahakikisha amani iwe ya kudumu kuliko pengine hata siku zote. Ni jukumu lenu kuhakikisha fujo ikitokea, mnadhibiti wale waliolete fujo. Hata wanawake wakizamia kuleta fujo, mnakamata, mnapeleka kwa polisi. Baada ya kusema hayo, utaratibu ni huu ufuatao. Tutaradhani mwenyekiti wa kuomba.
Naam, Waislamu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa na mwenyekiti hapa, tunapeana utaratibu kidogo. Unajua mtu yote aliyeenda shule huaga anaelewa. Na ambaye hajasoma yeye kazi yake huwa mkerere siku zote. Sasa utaratibu wetu ni huu ufuatao. Wao wameshafungua tayari kwa maombi kwa mujibu wa mwenyekiti. Nimeuliza akasema tayari sisi tumeshafungua ibada yetu kwa maombi. Na sisi sasa nizamu yetu tutafungua kwa dua. Baada ya dua tutakuwa na utaratibu. Halafu baada ya hapo mwenyekiti mwenza atasimama kwa ajili ya kumkaribisha msemaji wa kwanza. Mada, Yesu ni Mungu kwa upande wa Kristo, na kwa upande wa Uislamu tunasema Yesu si Mungu. Kwa hiyo wao wanaleta hoja, sisi tunajibu hoja. Msemaji wa mada atatoa mada kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 atakuja Muislamu huko, naye atakuja kujibu hoja kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 utangulizi wa mada, atakuja kufanya kitu kinaitwa summarization, kusafisha mazingira, kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 za huko atakuja mtu mwingine upande wa Uislamu, atakuja kusafisha hayo mazingira kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 atakuja shehe wa kwanza kutoka huko kwa dakika 3. Huku atakuja kujibu kwa dakika 5. Shehe wa pili kutoka huko kwa dakika 3. Atakuja kujibu kwa dakika 5. Huu ndio utaratibu na kuzingatia. Naomba Waislamu wote waoshe mikono juu. Waislamu wote mikono juu. Waislamu wote mikono juu. Haya, Waislamu wote mlioko huko ameona huko. Waislamu wote mlioko huko, hamieni huko. Kama utaki nena nyumbani, hamieni huko. Waislamu wote mlioko huko. Waislamu wewe, tunafungua kwa dua, halafu tunaingia kwenye mkanango. Tunaomba kiongozi aliamua kufungua kwa dua na utenzi kidogo, kufungua kwa dua, utenzi dakika moja, halafu dua sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, inaanza kwa jina la kimalani. Yeye watangulia tangu mtawala wa viumbe, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Sio ni Mungu mwingine napashwa kumwabudu. Aliniumba kwa bure, kanipa bure kwa bure. Kwa nini ni msalamu mbona matangu na tangu? Ubishi leo usiwe tuonyane ya faida. Magomvi leo isiwe tuonyane ya faida. Takbir. Allahumma amin. Allahumma rabbana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ee Mwenyezi Mungu peke yako tunakuabudu na tunakuomba msaada. Amin. Utuongoze katika njia iliyonyooka. Amin. Njia ya wale ambao uliowaneemesha miongoni mwa mitume pamoja na manabii. Amin. Sio ya wale ambao uliowakasirikia wale waliopotea. Amin. Ya Allah, katika mchana wa leo tunapenda kutangaza ukubwa wako. Amin. Kile yule mwenye kukujua aendelee kukujua. Amin. Na yule ambaye hakujue basi mchana wa leo akujue. Amin. Mwenyezi Mungu, shetani hata furahika wakati wa Mwenyezi Mungu natangazwa. Amin. Basi mipango yote ya shetani Mwenyezi Mungu ifunge mbali. Amin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ulete baraka katika mji wetu wa Kindu. Amin. Ulete baraka katika nchi yetu ya Kongo. Amin. Viongozi wote ambao umetukubalia kufanya kazi katika mahali kama hii, Mwenyezi Mungu wabariki. Amin. Watu wote wanaosikiliza neno lako katikati ya jua, ya Allah uwabariki. Amin. Ile jasho inayotoka kwa ajili ya kusikiliza neno lako, ya Allah walipe siku ya kiyama. Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban wa sabadi wa sabal qabr wa biwajhikal karim sallallahu ta'ala ma sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi thumma rabbana bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillah.
نعم تكبير الله أكبر سوف نعم كيف تمر بالنزاع كوانزي من يتشان بناء كهاتا نعم تكبير كهاتا ili tutuna tunaongozana maneno ya Mungu watu wa Mungu marafiki wa kweli karibu sasa ukumbi ni wako karibisha mahubiri wako aje atuhudumie sisi Yesu ni Mungu tunasalimu ndugu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo sasa tangu siku nyingi mahali hapa wanasema kama Yesu si Mungu. Alafu sisi tulitaka kuja kuonesha waziwazi katika Biblia na Qur'ani ya kama Yesu ni Mungu. Tutatumia muda wetu kusoma Biblia na kusoma Qur'ani kwa ajili ya kudhibitisha kupitia maandiko matakatifu ya kama Yesu ni Mungu. Sasa tunasikilizana kitu moja. Tunakuja atukuja kupigana. Tunakuja kuonesha maneno ya Mungu. Kusudi ijulikane wazi leo mbele ya ulimwengu na watu wote wa kimya kama Yesu ni Mungu. Tutasii watu wote waliokuwa na nia ya kufanya fujo kutulia. Hata kama mtu unakuwa na kitu ya kusema unaweza kutulia, hata kama roho inaluma unatulia, jisitasheke, utakuwa na wakati wa kusema. Si vile vile mwenye kitu wa Mungu yuko kutuliza Waislamu, kwa sababu isikuwe nafasi ya kukorokana, lakini ikuwe nafasi kuonyana kupitia neno la Mungu. Sasa kwa kwanza tutaanza na maombi vile ndugu zetu Waislamu walianza na maombi, sisi vilevile tutaanza na maombi. Tunaalika kwa Wakristo wapate kusimama wima, tupate kuomba, na hivi tutaomba mchungaji Mumbi ili apate kutuombea mbele ya kwanza. Mwenyezi Mungu mbele yako hakukuwaka Mungu na nyuma yako hakutakuwa Mungu mwingine isipokuwa wewe Yesu Kristo. Sasa tunakuja hapa tunafukuza nguvu yote ya giza, nguvu ya kuzimu tunaipoza katika jina la Yesu Kristo. Tunakuita wewe Mungu tayari masikio na tayari midomo ya mimi nitasema, na ndugu yangu Mwislamu yatasema, wewe na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba yote katika jina tukufu ya Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Amen. Tunasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Atukuja hapa kuvita hapana. Kwa sababu asili ya watu wa leo ni wakati unasikia kitu kinapinga imani yako, unakasirika, unapitia mtu mawe. Ndio maana tuliomba wakubwa wakuwe askari polisi hapa juu ya kuleta salama. Sisi tunatafuta kusema kuhusu Mungu wa Yesu. Tufungue masikio, tufuate hekima na heshima. Wakati nilikuwa nikisoma wanataka niko, wakati nilikuwa mkusoma, mimi ni mchungaji Jean Baptiste Nungi Omambe, mchungaji
wa makutano ya ujumbe Branham alileta hapa kutulia. Kanisa langu liko pale kuvuka Mikelenge ile ya Kabamba. Kuna watu karibu 1000 mzima na zaidi. Sasa nakuja hapa kusemeshana na wandugu wa Islamu kwa sababu nilifikia vitu mingi sana. Wakati mimi nalisoma Kurani, najua kama Kurani inatushurutisha kuheshimia Yesu kisa dini Mariamu. Sasa natukanwa haramu nini? Sijue kama mnaamini ile Kurani yenye mtumishi wa Mungu alileta. Soma kwanza uoneshe ikuangalishwa. Kutukana Yesu ni kutafuta laana. Utasoma kwa Surati Az-Zuruf chapitre 43 mstari wa 16 na 3. Soma kwanza tena mara gani Kurani inasema juu ya heshima ya Yesu. Sasa sikujua msema kutukana Yesu, kutukana Yesu hapana. Mimi siwezi kumtukana Muhammad kwa sababu mtumishi wa Mungu. Lakini na ndani ya Biblia wewe aliona Muhammad anaoa unasoma katika chapitre 43 ya kitabu cha Mtume Muhammad sura yake chapitre 43 mstari wa 16 na 3. Soma kwanza tusikie. Hapa tunatumia msahafu matafsiri ya Darsale Musura Al-Zuruf Joshua ya 23 sura ya 23 mstari wa 16 na 3. Kama sisi ya kuotale brev wakati Yesu alileta mathibitisho ili ni akasema je suis venu à vous avec la sagesse. Ilikuja kwenu na hekima. Et pour vous expliquer certains de vos sujets. Na kuambia vitu moja. Et des accords. Inye ya upinzani. Krenye ala. Umogope Mwenyezi Mungu. Donc, et obéissez moi. La monité nini. Yesu nasema. Mheshimu, muogope Allah. Tendo Allah, si kama Muhammad alileta hayo, alikutaka hiko. Allah ni Mungu, ni Mungu mwezi. Si jina Muhammad alileta, alikuta, ilikuwa kwa wapagani. Jua akakamatele jina, Mungu mwezi, anasema ndio jina ya Mungu. Ule la ule mwenye unamwamini anasema muogope aba na mtii Yesu. Eske nini Waislamu Mungu mnatii Yesu? Juma mzima kutokana Yesu mnavunja maandiko yenu. Anasema kweli Thank you.
nionesha kwa singiwa nasema Isa bima yao ni mwenye kutaibu na Mungu. Na senti sana kulipikale kinya wawo ya mini bado Kurani au nafundishwa Kurani vibaye. Atasema kwa mawa yosha Kristo namna gani itapata mtoto kawa keno mene matushe abado mwanaume kulijua ekeshe jenesipa prostituwe na mimi sikahaba abano ili atasema ensi serati hivi ndio itakuwa. Donc Biblia inasema atazalika kwa bikira na kuwahi na kikisha ile. Sasa vipi itatokea wapi? Atakuja hapa kutafuta pesa wala kafumu. Unakuja kutafuta kafumu ya Yesu Kristo. Sasa ninyi wale kujua kama wafuate kitabu, ninyi wa Kristo. Kama kama Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa kwanza. Hiki ndio tunafanya hapa, ilikuwa tunafanyisha tunafanyika kule Yerusalemu. Hatukuja kupigana. Kupiga watu mawe. Wakristo ni watu wa disipline sana. Wanafundisha kwa kubashinda na watu watumishi ya Mungu. So, Matendo ya Mitume sura ya 15, kuchangiko yangu ya siku ile. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakashuka watu waliotoka Yudea, wakafundisha wale ndugu ya kwamba ila mtu atahiriwe kama desturi ya Musa hamwezi kuokolewa. Ndiyo basi nyuma ya Paulo na Barnaba kushindana na kubishana nao sana, ndugu wakaagiza Paulo na Barnaba na wengine katikati yao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee juu ya ulizo ili ba ukifanso kasoma unasema beba ulikuwa problemu moya religie ya doctrinal. Nina za kuhubiri mkifaransa, niko na chikaza tu. Donc, ulikuwa problem doctrinal. Wakakaa chini, wanauliza. Nini wanasema Yesu si Mungu? Ni Isa bin Mariam? Mtoto tu unajua mama yake, unajua baba yake. Inaonekana kama kitabu ya Musafu mwasema haina majuto. Lakini si tuliona mwe ndani ya kitabu kuna kwa majuto mingi. Kuna fasi mwa wanasema Mungu aliumba katika siku sita. Fasi ingine anasema siku mbili. Ila haiko majuto. Na tutamusomea hayo mashaka. Haiko kitabu sana mashaka. Kuna mashaka mengi. Tulikuwa wakati tunitemena hii ndani ya kitabu unaweza wakina mashaka. Kurbani kwanza ni nini? Mkerabu Kurhan maana yake usomi, recitasio ndio maana ya Kurhan. Lektora significa lectivo. Kurhani maana yake usomi, ile recitasio, kurudia masemi ambaye mtu alisema sans connaître le contenu, bila kujua ndani muna nini. Jumala ya Kurwani. Kurwani mana yake usomi. Natomu kera ukuru Kurwani. Ni usomi wala recitasyon. Uwe wasema kwa mwole rena. Watu wanasema kitu akasitia. Tutawalisha mwenye Kurwani ya tama Isa bima ya wakari mtoto aliumba. Mwenye kuumba ni nani? Kumba ni nani? Pesa na ukurubani. Kwa sababu Yesu wakati ya liko kitana ngali bebea lisemata. Juma ni mwote yango. Taigani ya kisha ya kwamba kurubani ilamini taulati vitabu vitano vya Musa. Kurubani ilamini manabi. Kenta suma kunabi na pahuki amini. Iko kontenu ya kwa utatupe ingi na kia alisema unatupa Kurhani. Kwa sababu Muhammad alisema ya kwamba Muhammad imana yake eno metini de luwash amin. Kwa mtu na sairi sifa kwa mtu na Muhammad
kwa nini atumia mimi? Kisha utawafasiria umungu wa Yesu kunacho ukumate kukichu usika sirika niliko pasina ume kata mishangu pae anapona. Muhammad anasema usifiche watu. Anasema Muislamu mmoja asiyekuwa bomu. Inaniwa Qur'ani. Riba amesema bali. Qur'ani wanasema aweze kufanya ishe darja inakataza. Tutajua nani aliamini Qur'ani. Kuko tunasema juu ya Mungu wa Yesu. Mungu maana yake nini? Tukiangalia Wakilatini wanasema Deus. Biblia inasema Mungu ni kitu ya kuabudu. Tunaita Mungu. Pesa ni kwa Mungu wako. Waislamu wanaamini vile kama iko jina ya Mungu. Hata Waarabu walikuwa Wakristo wanaamini kama ni Allah. Haikuwa Waislamu. Hata Wayuda wao wanaamini. Tutaja jina ya Mungu leo. Sasa Wathesalonike mbili. Mungu maana yake nini? Tuliza kwa dhati. Wathesalonike 2. Vibaya kwa kapa. Wathesalonike wa pili sura ya pili soma ndio mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote, maana siku ile itakuja ina maasi yale yafike mbele nitaposta, na mtu yule wa kuasi akafunuliwa mwana wa uharibifu. Yeye anayeshisha na kuchonesha mwenyewe juu ya yote yanayoitwa Mungu au kuabudiwa. Ah! Mungu anaweke kitu cha kuabudu. Sasa tutajua nani na kwa kuabudu. Ni mwezi? Wana mwenye aliumba mwezi. Tunakamata. Ule Mungu mwenye tuko tunaamini. Alikuja kudunia kwa jina la Yesu. Usana kumine na tatu Yesu nasema na ikuja kujina ya baba yangu. Jina ya baba Yesu mutaijua leo. Mwani kwa ipapaza kweta jina. Atota mtoto wa mbeti wana muke. Inunisha kama kuto mwempeza choka kitabu Mashasta. Unasoma Yohane 5 mstari wa 13. Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Nani amkulipokea? Kama mwingine anakuja kwa jina lake mwenyewe, huyu mtamupokea. Kisiri kwa mimi. Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Nani amanipokei? Anakuja kwa jina la baba yangu. Nani amanipokei? Tikia kimya. Hapana kuangaika. Hili tulisoma wakati huo kidogo. Matayo ni Injili. Jina gani? Ule mtoto wa Isa ni wa nani wa Mariamu tunauita? Alipewa jina gani? Yesu aiko jina Yusufu alimpatia. Alipata mtoto wa Maria. Ilitoka mbinguni. Yesu ni jina ya mbinguni. Soma. Unasoma kitabu
kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 kushuka. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa mji wa Galilaya ulioitwa Nazareti kwa bikira anayepatana kuwa mke wa mtu aliyeitwa Yosefu wa nyumba ya Daudi, na jina la yule bikira ilikuwa Maria. Malaika alikuja kwake akasema, salamu, unayepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe, wewe umebarikiwa katikati ya wanawake. Naye alifadhaika sana kwa sababu ya neno hili. Alifikiri katika moyo wake, salamu gani hii? Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwani umepata neema kwa Mungu. Tazama, utapata mimba, utazaa mwana, utaita jina lake Yesu. Maria ndio alipangaka jina. Hapana, jina litoka wapi? Mbinguni. Nabii watatoka kwake.
mingine iko mingi hapo wakati mwingine mingi sana sasa wanasabia paka sika wa paka namaliza wakumi tatu isema kumi tatu na tano hapana kukasirika mbinguni yako yako iko yangu ikatashe mbinguni ya Mungu kali kabisa. Mtia Mungu mikono iliyo dhaifu, msimamishe magoti yaliyolegea. Muwaambie walio na moyo wa woga, mukae na nguvu, msiogope. Tazama, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja ni nani? Atakuja yeye mwenyewe. Unasikia? Mungu atakuja yeye mwenyewe. Atakuja moto. Na kuokoa nini? Wakati Mungu atakuja yepete, atakuja kuokoa. Yesu mwana yake mkombozi. Kama Mungu anakuja yepete, anakuja kukomboa. Pale ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa. Wakati atashuka, macho ya vipofu yatafunguliwa. Mungu anafungua vipofu vya Yesu. Kuja kwa wana wa Israeli
na kuambia Mungu akawasema nimetuma kwenu. Nao akaniambia jina lake nani? Nitaifanyia nini? Musa alikuwa mbele ya Mungu. Nauliza kila jina. Umeumba iko jina? Ala iko jina? Ala ni jina ya Mungu wezi. Alikuwa anakujua kwa pagani. Soma. Mungu akamwambia Musa, mimi niliye. Akasema utasema hivi na wana wa Israeli, mimi niko aliyenituma kwenu. Mungu akasema tena na Musa, utasema hivi na wana wa Israeli, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Biblia sasa. Musa akamwambia Mungu, Mungu mabasema alituma kweli, lakini wakiniuliza jina lake ni nani, na mimi nitawajibu hivi, jiekia Moise. Je suis celui qui suis. Mungu akamwambia Musa, mimi niko. Eyo shuka. Na akasema, c'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël. Ndio ilo kwa watoto wa Israeli. Wakati Musa alielewa kwamba Mungu si jina. Ala si jina. Ni atribut. Nana kuruani kuko non-neuf non. Non-neuf. Kwa alamu. Kwa nini mtu kwa dakika 30 ya tusikitishe ya kama kupitia kitabu cha Isaya
ya kuwa Yesu Kristo ambaye anaitwa mwana kupitia Isaya sura 9 mstari wa 5 anasema kama yule mwana ndiye baba. Ndio maana tunathibitisha ya kama Yesu ndiye Mungu, Mungu wa mbingu na dunia. Sasa tunamkaribisha kuingiza msemaji wetu. Waislamu haya furaha. Kabla ya kuendelea, kuna mzaliwa hapa anasema amechoka sana kwa majukumu ya kitaifa. Kwa tusalimie siku nyingine. Waislamu! Sikilizeni vitu sasa. Msemaji wa kwanza kwa upande wetu. Mwalimu pale Pasteri ametusomea sisi Waislamu uongo. Pale kusema kwamba sisi Waislamu tunamtukana Yesu kila siku. Hili jambo limetuuma kwa sababu hatujawahi kumtukana Yesu hata siku moja. Isipokuwa kwa tunasema Yesu sio Mungu. Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu ni Waislamu kama sisi. Yesu ni mtume wa Mungu na Yesu ni ndugu yetu sisi. Ndio maana tunasema hapa. Hatujawahi kusema Yesu sijui mpaka uzima, hatujawahi kusema. Hatujawahi kusema Yesu sijui tajiri, hatujawahi kusema hayo maneno. Kwa hiyo mzee unapokuja awamu ya pili, hakikisha maneno ambayo si sahihi usiyaseme hapa. Hapa ni haki tu. Hakuna kutengeneza maneno. Jambo la pili. Ameshasaidiwa atakaye kuja kusema. Mzee amesema, Yesu alisema hakuna anayejua mimi ila nani? Ila Baba. Kumbe kuna Yesu na kuna Baba. Karibu dakika 30. Kwanza ngumu, kuingiza kidogo, kuingiza tena, kuingiza kidogo, kuingiza tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale hawajabahatika kuwa kwa Islam na hawajabahatika kufahamu ya kwamba Yesu sio Mungu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu ambaye si Yesu iwe nanyi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, kwa sababu ndugu yetu na mzee wetu na mheshimu na mshukuru sana kwa maneno aliyokuja akayasema. Amekuja ametoa maandiko na nilikuwa nikianukuu na kuyaandika. Na akasema mambo mengi tu. Na hayo mambo mengi tu mimi nataka kuyafanya machache tu kwa sababu Yesu si Mungu. Na ndio maana nimekuja nikiwa nimemnukuu. Kwanza ndugu yetu kuna maneno aliyoyasema. Akasema kwamba Allah sio nani? Sio Mungu. Kwanza hilo narekebisha ndio niendelee na somo. 17:110 Qur'ani. Sisi hapa watuseme tu, sisi ni maandiko. 17:110. Na hiyo mkono wako anaamini uchangamshe kwa ajili leo nataka kwenda speed bila speed gavana. 17:110 Qur'ani inasema. Inasemaje? Tunasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sema, sema. Mwombeni Mwenyezi Mungu, mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la, kwa jina la Allah. Waislamu wewe. Tumuombe nani? Allah. Ameme sema ni nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Pastor sijui ulikuwa umetoa wapi. Uliposema kwamba Allah si Mungu. Hayo ni maneno yako tu na tunakuachia wewe mwenyewe. Hiyo ni yako tu. Sasa hapa somo iliyokuwepo
tunaulizana kama Yesu ni Mungu au si Mungu. Mchungaji akaja akatoa katika Qur'ani sura 43 aya 63 makumi 4 na 3 makumi 6 na 3. Na mimi nashangaa kama unaenda fika makumi 6 na 3 kama ukupita makumi 6 na 1. Lakini soma kwanza hiyo yake. Alafu rudi tu hapo nyuma kidogo. Soma 43 61 inasema. 63 kwanza ile aliyotoa. 63 inasema. Ehe. Na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi. Kwa dalili zilizo wazi alisema, Nimewakujieni na ilmu yenye nafuu na nyie. Ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitalifiana. Basi, mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini. Aliyesema maneno hayo nani? Yesu. Andiko alituletea nani? Yesu. Asante sana. Kwa kizungu tunasema thank you very much. Tuendelea. Tuendelea tusiendelee. Hata usingeoni usirudi. Hiyo hiyo tosha. Ndugu yetu akatoa andiko lingine. Mimi namfuata kwanza ndio nielimishe umma. Qur'ani sura ya 19 aya ya 19. 19 Qur'ani. Unajua kiguza Qur'ani lazima niangalie hata na mimi. Kwa sababu sidhani kama nilisoma hii Qur'ani vibaya. Kama ningeisoma vibaya singesilimu. Ningekuwa na nyinyi huko, lakini niko huku kwa sababu kuna kitu nilielewa ambayo hamjaelewa. Na ndio nimesimama ili muelewe. Paka nifanyaje? Yeah! Soma andiko. Kwa 19:19 Qur'ani inasema. Inasemaje? Mwenza akasema. Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Sasa sikiza. Andiko hili pastor ametoa ili kuthibitisha Yesu ni Mungu. Na mimi andiko hili nimetumia ili kuthibitisha Yesu si Mungu. Malaika alikuwa mjumbe wa Mola wa Mariamu. Ili huyu malaika ampe mtoto mtakatifu. Sasa huyu mtoto mtakatifu ni Yesu. Na huyu Yesu ametoka kwa mwana wa nani? Wa Mariamu. Sasa huyo mwana wa Mariamu ndio Mungu wetu sisi Waislamu. Na huyo ni Yesu. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Huyo mwana wa Mariamu ndio Mungu wetu sisi Waislamu. Na huyo mtoto wa Mariamu ni ndugu yetu sisi Waislamu. Na ni Mungu wa wengine. Na hata uko na picha ya Mungu wao pale. Niona picha ya Mungu wao pale. Yaani Mungu wako na picha. Naiona pale. Picha ya Mungu wenyewe. Tuje waione vizuri. Unaona picha ya Mungu ya watu. Unaona picha ya Mungu wenyewe. Sisi Mungu wako na picha. Mungu wako na picha. Lakini Mungu wenyewe naona hapo na ndevu. Hapo na ndevu. Na nyole ya mrefu. Waislamu wewe. Waislamu wewe. Takulio. Tunaendelea. Hii andiko ameitoa katika Qur'ani na vile vile katika Biblia imo. Sasa tunaugenda pia kwa ile ya Biblia. Je, ya Biblia inasema Yesu ni Mungu? Luka 1:30 mpaka 35. 35 inasema. Inasemaje? Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa nani? Kwa Mungu. Wewe kwa Yesu. Umepata neema kwa Mungu baba, kwa Mungu. Wewe ni kwa Mungu? Sio kwa Yesu. Hapa? Endelea. Utachukua mimba. Na kuzaa mtoto mwanamume. Na jina lake utamuita nani? Yesu. Utazaa mtoto mwanamume. Yaani ndugu zetu wanataka kutuambia Mungu kuna wakati alikuwa mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume. Kabebi mwanamume. Utazaa mtoto mwanamume.
Na jina lake utamuita nani? Yesu. Endelea na andiko. Huyo atakuwa mkuu. Ataitwa mwana wa aliye juu. Ataitwa mwana wa aliye nani? Ataitwa mwana wa aliye nani? Yesu. Kwa hivyo kuna yule aliye juu na huyo anayefanyaje? Kuna yule aliye juu na huyo anayefanyaje? Anayezaliwa. Kweli au si kweli? Sasa Mungu ni yupi? Yule aliye juu au aliyezaliwa? Yesu. Kama wengine wenu walizaliwa na huyo mama angekataa kuzaa, leo ungekuwa na Mungu kweli? Endelea na andiko. Na Bwana Mungu. Atawapa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Mungu atampatia huyu mtoto aliyezaliwa kiti cha enzi cha Daudi nani? Baba yake. Futa hilo. Futa. Usipofuta tunajua Yesu mwana wa Daudi na kapewa hiyo kiti na Mungu aliye juu ambaye si Yesu, lakini madamu iko hapo Waislamu nasema Yesu si nani? Ndio maana yake pastori. Utakaporudi dakika 15 jiandae vizuri. Naona ulikuwa hujajiandaa. Tuendelee. Hakutoa andiko. Lakini alisema maneno. Akasema Qur'ani ni kitabu ambacho kinastahili kusomwa. Kwa kizungu inasemekana that which will be recited. Akasema recitation. Ndio hiyo. Ni kweli Qur'ani ni kitu ambacho inafai somwe. Na ndio maana mtoto wa Kiislamu mpaka mtu mzima wa Kiislamu tunaisoma Qur'ani, wala huwezi kuibadilisha, wala huwezi kutudanganya ndani. Kwa sababu inafai somwe. Na hayo ni maneno Mwenyezi Mungu anatuambia mwenyewe. Wala hatuna shida na hiyo. 75:15 Qur'ani. Maneno ambayo kuna kariri alisema unaweza kuwa na recite au na recitation vitu za wenye ujui ilitoka wapi. Kama wewe ujui ilitoka wapi, sisi tunajua ilitoka wapi. 53:2-5 au nisomee 80:11 Qur'ani. Fanya kazi ya haraka. 80:11-12 Qur'ani. 80:11-12 Qur'ani inasema wewe kama ujui ilitoka wapi, sisi tunajua. Na ndio maana tunaisoma. Inasema. Inasemaje? 80:11-12 Qur'ani inasema. Ehe. Sivyo? Ehe. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Kwanza ni nasaha, tena ni mawaidha. Basi. Kila mwenye anapenda atawaidhika. Asiyetaka. Basi mwachilie mbali na mwachilie tu hilo. Endelea. Ehe. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Zinatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Hata wewe pastori usipoziheshimu, sisi tunajua zinatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Endelea. Zilizotukuzwa, zilizotakaswa. Endelea. Zilizomo mikononi mwa malaika. Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Lakini kuna kitabu kingine haikuandikwa na malaika. 1:1 Luka. Wewe ukikosea Qur'ani ya Shima. 1:1 Luka. Walioandika wakina nani? Alafu turudi kwa mada. Hii ilitoka nje ya mada na mimi nimetoka kidogo pia. 1:1 Luka inasema. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutangaza kwa taratibu. Wewe sio kutangaza, rudia tena. Wametia mikono kutunga kwa taratibu. Kutunga. Hii ni watu wametia mikono kufanyaje? Kutunga. Na ile imetoka kwa mikono ya nani? Ukaweza linganisha hivi vitu mbili? Huwezi. Na ndio maana sisi ambao tumeandikiwa na malaika tunajua Yesu si nani? Na walioandikiwa na watu wanasema Yesu ni nani? Sasa sikiza kivumi. Ndugu yetu akasema kwamba Qur'ani inajua Torati. Ni kweli. Qur'ani inajua Torati, lakini si kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kumbukumbu la Torati ni ukumbusho wa Torati. Sio Torati yenyewe. Ukisema kwamba Qur'ani inatambua Injili. Unajua siku zote mimi husema ukienda hospitalini ukadungwa sindano, mtoto akidungwa sindano huwa anafanya nini? Analia. Kwa hivyo wakisikia kuna kelele, na maanisha
amefanyaje? Taratibu basi. Islamu taki nini? Na vile vile Qur'ani kusema kwamba inajua injili. Sio injili kama alivyoandika Mathayo, sio injili kama alivyoandika Marko, sio injili kama alivyoandika Luka, na sio injili kama alivyoandika Yohana, na sio injili ya wale waliokatwa yando ambao wanapatikana katika Galatia 2:7 au ya wale wasiokatwa yando katika hiyo Galatia 2:7, bali injili ambayo Qur'ani inatambua ni ile aliyopewa Yesu. Kitabu kivyake, sio kitabu zile ambazo zimeandikwa. Ukiangalia Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Ni kitabu cha ukoo, sio injili. Ukiangalia Marko inasema mwanzo wa injili ya Yesu, inapigia story ya injili. Ukiangalia Luka 1:1 inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga, ni watu wametunga, sio injili. Ukiangalia Yohana anakuambia hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Yeye naye anaona dunia inaanza na Yesu, sio injili. Injili yenyewe hapo hakuna. Na ndio maana tunasema Yesu si Mungu. Huyu jengo hata sina haja ya kumfuata sana, lakini nitamfuata kwa kitu kimoja. Nitamfuata mahali kwa kitu kimoja. Alisema Mungu. Alikuwa anauliza maswali na mimi nilikuwa naandika. Akauliza Mungu maana yake nini? Nikatarajia atatuambia maana ya Mungu ni nini. Akatuambia kwamba Mungu ni kitu kubwa, roho kubwa kuliko Yesu, kuliko mwili wa Yesu. Sasa mimi nashindwa kama Mungu sindano ni chungu, lakini ni nini? Ni dawa. Kama Mungu ni kitu kubwa, roho kubwa kuliko mwili wa Yesu, ilikuwa kuwaje tena mkamtosheleza huko ndani mpaka katosea kwa ile picha, mpaka katosia mko na picha yake? Hebu tumuulize Yesu. Tunamuuliza Yesu sasa. Imambo ya kufuata pasteri tutapotea. Na nikisema tutapotea ninamaanisha hakuna andiko hata moja mchungaji ametoa inayosema Yesu ni Mungu. Na kama mimi ni mwongo, watuonyeshe ni andiko gani. Maandiko yote pasteri ameyatoa nimeyaandika. Na haya maandiko yote aliyokuwa akiyatoa amekuwa akieleza kwa maneno yake akisema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa mfano Isaia 9:6, na mimi nakuja huko, lakini kabla niingie kule katika Isaia 9:6 au 9:6 au 9:6 hakuna neno Yesu. Pasta ndio ameweka pale Yesu, na sisi hatuwekangi, sisi hatuwekangi. Msomaji, nilikuwa na chokora niambiwe nisome. Ukisikia neno Yesu naenda kukaa. Mtu yoyote akisikia hapo jina Yesu, mimi narudi kukaa kwa sababu nitakuwa muongo. Na kama hakuna, sasa mjiandae kwa hii, nataka kukanyanga kabisa. Kenda sita inasema. Sema. Kwa maana, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Unasikia? Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kabla sijaendelea, tunaendelea mpaka mwisho. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kama nyinyi wa Kristo mnaamini kwamba Mungu wenu alikuwa mtoto aliyezaliwa, sisi Waislamu tunaamini Mungu wetu hazaliwi na hakuna wakati alikuwa mtoto. Kwa hiyo tunakuwa Waislamu. Sio tuna shida na hilo. Kama nyinyi mnaamini Mungu wenu ni mtoto na kisha alikuwa amezaliwa, sisi wetu si mtoto na hakuzaliwa. Tuendelee na andiko. Tumepewa mtoto mwanaume. Inasema mmepewa mtoto mwanaume. Kama nyinyi wa Kristo mnaamini Mungu wenu mlipewa, sisi Waislamu tunaamini Mungu wetu ndio mpeanaji. Hatupewi Mungu, yeye ndio mpeana. Kwa hiyo nyinyi kama Mungu wenu mlipewa. Waislamu wewe. Tuendelee tusiendelee. Tufanye utakuwa begani mwake. Na uwezo wa kifalme utakuwa jina begani mwake. Imetaja Yesu. Tuendelee. Wa ajabu. Yaani atakiwa jina lake mshauri wa nini? Naomba mchungaji atakapokuja ili mimi nionekane kuwa muongo, atupatie andiko moja katika Agano Jipya Yesu aliitwa mshauri wa ajabu. Kisha naomba tena kama mchungaji anasema
kuendelea Baba wa milele. Atupatie andiko moja. Yesu anaitwa Baba wa nini? Endelea. Mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Atupatie andiko moja. Yesu anaitwa mfalme wa nini? Lazima hiyo ni kusingizia na kusema ya kwamba huyu ni Yesu, haliakuwa hakuna andiko inayosema ya kwamba huyu ni Yesu. Waislamu wewe? Yeah. Hebu tumuulize Yesu. Yesu wewe? Yeah. Yesu wewe? Yeah. Kuna watu hapa uwanjani wanasema ya kwamba wewe ni Mungu. Kuna watu wanasema wewe ni Mungu. Na sisi Waislamu tukisema wewe si Mungu, wanasema tumewatukana. Sasa Yesu nataka ujiunge na Waislamu wenzako. Ukataa hata pia wewe kwamba wewe si Mungu. Wewe wakisema tumewatukana, wasema hata wewe umewatukana. Yohana 8:40. Yohana 8:40 inasema. Inasemaje? Inasema. Inasemaje? Lakini sasa Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi. Mnatafuta kuniua mimi. Mtu ambaye wewe. Wewe unasoma kama Muislamu. Thank you.
Wacha ajibu mwenyewe. 27 46 Mathayo. Hapa mezani aje afanye summary hapa 15 dakika.
tunaomba kitu kimoja tuzingatie. Kimoja. Kwamba tuwe na nidhamu na adabu. Karibu mwenyekiti. Como parle de uno a MP o BFC.
nasema. Je suis vraiment le serviteur d'Allah. Mimi ni mtumishi wa Allah. Thank you.
tuoneshe baba shauri zaka usikie jina usikie baba ni nani ndakina tuoneshe baba basi natufaa. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na ukinijua Filipo. Stop
mwilini. Lazaro alifufuka kwa siku nne. Nani anaweza kufufuka kwa siku nne? Kama mtume Muhammad alikufa, wanatia farasi pale na kuwatenza siku. Alisema kwamba atakufufuka, atakufufuka. Ili mwilini ni Waislamu takbir. Amesema Yesu alikuwa Mungu mtu. Kwa hiyo ukiona Mungu ana ndevu kama Osama, huyo Mungu ana matatizo. Mungu ana ndevu. Ukiona Mungu ana ndevu kama hizi za kwangu, basi huyo Mungu ana mashida. Kwa hiyo ukiona mwanamke makopa yako nje na mtu nani vile vile. Waislamu, tunaomba utaratibu huu uzingatiwe. Mada iliyoko hapa ni Yesu si Mungu kwa upande wetu. Wa Kristo Yesu ni nani? Mungu. Ndio mada iliyoko hapa. Kwa hiyo unapotoka nje, unapotoka nje ya ofisi zetu, unataka kuharibu taratibu. Tunaomba ndugu zetu mwe wataalamu wa kuangalia mada inayozungumzwa ni mada gani. Ukija hapa kamzomero bako mzazi. Ukija hapa uhakikishe unaongelea Yesu ni nani? Mungu. Basi. Huyu mzee anasema ya uongo sana, ni mtu mzima. Tumemwonea aibu, tunamheshimu jamani. Unaposema aliweka farasi, una ushahidi wa haya? Utuba huo maandiko utatoa? Bwana mzungumzaji vitu kiko kwenye kitabu. Msiwete mambo ya jazba kujazibisha watu. Kujeni na ushahidi wa maandiko kama sisi Waislamu. Msibahatishe. Waislamu wewe. Sasa nawaletea fimbo. Nawaletea nini? Fimbo. Nisani nasema mwanaume ni mtoto wa baba na mwanamke ni mtoto wa mama. Shabani. Waislamu wewe. Waislamu wewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu tulieni. Tulieni sikilizeni. Huyu kiongozi wa kanisa kaongea maneno mazuri. Na mtu mwenye hekima, mwenye mawazo na mwenye fikra nzuri atakuwa kamuelewa huyu. Mimi kijana mdogo sana ukilinganisha na umri wa mheshimiwa pale kiongozi. Lakini nilipokaa chini nimemsikiliza kwa mafundisho yake wakati wote dakika zote zake zilizochukua. Kuanzia zile makumi tatu za kwanza na zile 15 za pili. Nimemuelewa. Huyu nimemuelewa. Kasema hivi kwamba Yesu ni Mungu mtu. Hesabu 23:19. Inasema Hesabu 23 mstari wake wa 19 inasema nini? Mungu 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 si mtu. Mungu
imani ya kwamba unajua huyu Yesu haya maneno yako Mungu umafunulia watoto ni kweli kasema kweli. Mathayo 11:25 Mathayo 11:25 inasema wakati ule Yesu akajibu akasema nini? Na kushukuru Baba. Sikia, Yesu anasema na kushukuru nani? Baba. Ili kweli Mungu anaweza kumshukuru mwingine? Baba. Sasa wakati unapomshukuru Mungu na Mungu wako anashukuru na hata msaidia mwenzie. Sisi jamani aanze kuzipi jamani? Anashukuru na wao nao wanashukuru kwa Mungu. Ikiwa wao wanashukuru na Mungu wao anashukuru, nani msaidie mwezie? Yesu! Yesu! Hebu waambie wewe Mungu. Yesu anasema, mimi sijasema kama mimi Mungu 14:28 Yohana. 14:28 Yohana. Kila kitu 14:28 Yohana anasema. Katika kitabu cha Biblia. Safi. Mwisikie ya kwamba Yesu anasema angalia. Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi nafanyaje? Mimi naliwaambia. Mimi Yesu mwenyewe sio mtu mwingine alisemea mimi. Ah. Mimi mwenyewe Yesu naliwaambia nini ya kwamba kitu gani? Naenda zangu. Naenda zangu mimi Yesu. Tena naja kwenu. Alafu kisha mimi Yesu nikishana nitarudi tena kwenu kama mngalinipenda. Mimi kama mngalinipenda mimi wa Kristo na Waislamu. Kama mngenipenda mimi Yesu, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Mariza. Mama Ana, subiri kwanza Waislamu wewe. Subiri niko niishe. Yesu anasema, ninyi wa Kristo na Waislamu, kama mngenipenda mimi Yesu, basi mngenipenda mimi kwa sababu mimi Yesu nakwenda zangu kwa Baba. Mariza, kwa maana, kwa maana, kwa maana Baba. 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 Ni mkuu kuliko mimi. Nimefurahi nimeona unakuja na picha ya Mungu wao pale. Mliona eh? Sura ya nani kwa imani yao ya Kristo? Sura ya nani kwa imani yao? Sura ya Mungu eh? Yesu! Eti hii ni sura ya Mungu? Yohana 5:37. Amenishuhudia. Yesu anasema Baba aliyenipeleka mimi Yesu amenishuhudia. Sauti yake. Sauti yake Baba. Sauti yake. Hey. Amukuisikia wakati wowote. Ndio. Wala. Wala. Wala sura yake. Wala sura yake. Wala sura yake. Hey. Amukuiona wakati wowote. Naomba tusikilizane kidogo. Hapa ni mjadala wa kidini. Uamuzi wa mtu mwenyewe ndio anajiamulia afuate wapi ama aache nini. Tunaendelea. Tunaendelea. Yesu isome tena andiko 5:37 Yohana. Kwa 37 Yohana anasema. Inasemaje? Inasema. Ndio. Naye Baba aliyenipeleka Mimi amenishuhudia.
Sauti yake. Sauti yake Mungu hamukuisikia wakati wowote. Sauti yake Mungu hamukuisikia wakati wowote. Wala. Wala nini? Wala. Eh, sura yake. Safi. Sura yake. Ndio. Hamukuiona. Sasa sura ya Mungu Yesu anasema haijaonekana. Kuonekana. Lakini wao wanayo. Kwa nini mmetoa wapi? Ina maana hawa ni wakubwa kuliko Yesu. Yesu wewe. Yesu wewe. 6:12 Luka. 6:12 kitabu cha Luka inasema. Inasema katika Biblia. Ndio. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani, akaenda mlimani. Safi. Ili. Ehe. Ili. Akakesha usiku kucha. Ili kuomba. Akaenda mlimani Yesu ili kuomba. Akakesha usiku kucha. Yesu akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Angalia maandiko yanasema anamuomba nani? Sasa leo nini nawashangaeni? Mungu wenu anaomba. Na nyie mnaomba. Weka vizuri spika zenu. Yesu kaenda kakesha usiku mzima. Unamchanganya na spika yenu bwana. Spika yenu. Mzima anamwomba Mungu. Sasa na kujiuliza mtu mwenye akili timamu. Mtu ambaye kweli una upeo na ufahamu kumwelewa Mungu. Huyo Mungu wako mwenyewe anaomba Mungu. Na wewe naye unamuomba yeye. Sasa ikiwa wote nyinyi mnaomba, nani amsaidie mwenzie? Tumuulize Yesu. Yesu wewe. Yesu wewe. Hao Wakristo wanakuabudu wewe. Je, Yesu utawalipa? Yesu anasema ah, mimi simlipi mtu 10. Watu hawa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, watu hawa uniheshimu mimi Yesu kwa midomo, ila mioyo yao, isipokuwa mioyo yao iko mbali.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huku tumemeza, tumemeza huku utaratibu wa ndoa jinsi ulivyo, walimu wanapozungumza tusiwepo na masa wale ya kuleta kitu. Ndio maana mzee wanapozungumza sisi wote wako mezani, walimu tunakuwa kuna tunaongoma asisa tuomei wao wanaoshangilia mkono, sio sisi. Unaelewa? Sio sisi, sisi tunasikiliza anayosema. Ndio maana huku tunakaa bado tunahukumu maneno yao. Sasa wewe hapo tuona haya, umefurahi unaporuka utafanya wao walikusudi kushinda kusikilizana. Kwa msingi tuambia utakuja hapa baadaye kwa damu yako utawafurahisha waumini wako, vinginevyo utasababisha kushinda kusema. Kwa Bwana Yesu anavyofanua anasema, vipofu wataona na wale wanaoona watakuwa vipofu. Maana yake nini? Tunajua kwa mujibu wa kitabu cha Injili zote nne za Bwana Yesu, kashawahi kumfanya kipofu aweze kuona, lakini hakuna andiko hata moja Yesu kashawahi kumbadilisha mtu anayeona awe kipofu. Lakini Yesu anasema kipofu ataona na yule anayeona atakuwa kipofu. Ikiwa tulimuona Yesu anamfanya kipofu aone, sasa je, anayeona alipomfanya kipofu wapi? Hii maana yake nini? Tuulize Biblia sasa. Yohana hiyo hiyo 9 soma 16. Unasoma, basi baada ya Mafarisayo wakasema nini? Mtu huyo hakutoka kwa Mungu safi, kwa sababu haishiki sabato. Endelea. Wengine wakasema ndio awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Endelea. Ukawa matengano kati yao. Safi. Basi wakafunguliwa macho na Bwana Yesu, wakamfuata wakamwambia maneno fulani. Walimwambia nini? Wewe unasemaje kwa habari zake? Kwa jinsi, kwa vile alivyofungua macho. Tazameni maandiko, wanamuuliza kipofu mwenyewe Yesu, kwa jinsi alivyokufungua wewe macho. Maliza. Akasema kipofu akasemaje? Akasema kipofu akasemaje? Niyo. Nani? Niyo. Nabii. Unaona? Kwa kipofu aliyefunguliwa macho na Yesu alisema Yesu ni nabii. Lakini hao wanayoona wanasema Yesu ni Mungu. Ni mara nyingi mnakuwa vipofu bila ya kabla kwa kipofu kama hiyo. Biblia. Biblia. Waebrania 3:1. Waebrania 3:1 inasema. Inasemaje? Kwa hiyo ndugu watakatifu, ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Tafakarini sana. Mtafakarini sana. Mtume. Mtafakarini sana mtume. Nani huyo? Na kuhani wa maungano yetu. Nani? Yesu. Yesu ni mtume bwana. Mimi leo ni sio Qur'ani. Mimi leo sina ya Qur'ani, na kufundisheni na Biblia yenu mimi mwenyewe. Leo nakupeni elimu ndani ya Biblia yenu. Yesu wewe. Ni Mungu? Hapana. Msimjibie Yesu. Ajibu mwenyewe. 5:27 Yohana. 5:27 Yohana yasema. Inasema katika kitabu cha Biblia. Safi. Sura yake ni 5:27. Safi. Nayo. Hey. Akampa amri ya kufanya nini? Hukumu. Yesu kapewa amri. Yesu ni mwana wa. Hey. Ni mwana wa. Hey. Ni mwana wa. Adam. Amiomi. Unaniambia. Kwa hiyo ndugu zetu, tunaomba muelewe upyo, na huo ndio ukweli na utabakie daima, kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu. Ya tu. Ndani ya Biblia yote mahali Yesu anasema mimi ni Mungu. Toa hiyo andiko. Sio hata ni maandiko. Salamu alaykum. Tunaingia katika maswali. Hatuondoki Kindu mpaka wakaulu nalo maswali. Sasa maswali, kawaida ya maswali dakika hizi 3, kujibu 5. Ndiyo maswali yalivyo. Unajibu kwa dakika 3, unauliza dakika 3, kujibu dakika 5. Ndivyo ilivyo siku zote, tunafanya hivyo. Sio leo tu,
tuliongeza dakika za kujenga hoja na kusema na kujibu hoja, na tukaongeza dakika za kusema hizi hoja na kufanya masahihisho katika hoja. Lakini upande wa maswali kuuliza muulize hapa, kuuliza swali lake dakika tatu, mtapata kama kujibu dakika tano. Sasa ndugu zangu, tunakuombeeni mada ni Yesu Mungu. Ukija hapa uulize, yaani ndio kwenye mada, usiame nje, uje utuulize sisi ya mjadala, sio nje. Thank you.
Bwana. Bwana, Bwana. Hebu sauti kidogo basi. Bwana sauti imekuwa ndogo sana. Halo, halo. Safi. Baba anaambia kama mzaliwa wetu Maisha, lakini mungali jioni anapenda kukuonesha ya kama. Bwana kwanza. Swali. Akaungiliwa na Kanisa, akaonekana na malaika na akaungiliwa katika ulimwengu na akachukuliwa mbinguni. Swali ni gani? Hakuna swali hapo. Swali ni nini? Swali ni nini? Oh, alijaribu muda. Swali kwa nini mzee? Haya. Karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wengine saa dakika tano. Sisi Waislamu tunajua kuchunga muda kwa sababu pia Mungu tunamjua. Hapa tumetolewa andiko. Napenda urudie ile andiko kisha niwatie sawa na Biblia. 3:16 Timotheo wa kwanza. Alafu tunaulizwa huyu Mungu ni nani? Huyo Mungu si Mungu huyo. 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 Sikiza andiko. Inasema. Inasemaje? Bila shaka, bila shaka, siri ya utaua ni kuu. Siri ya utaua ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho. Tulia kwanza msomaji, tunaenda taratibu. Unajua nini vitisho? Vikelele mia vinitishi. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Huyo Mungu anayedhihirishwa, nawaambia tena na narudia tena, kazi ya Mungu wetu ni kudhihirisha. Kama wewe mpaka adhihirishwe, anangoja wetu adhihirishe. Kwa hiyo si hatuna tatizo. Endelea na andiko. Akajulikana kuwa na haki katika roho. Akajulikana kuwa na haki katika roho. Maliza andiko. Mimi najua na hivi najua andiko na Biblia wewe kwa nini yao. Lakini jibu linakuja hapo. Mtu asilaumu mwingine. Endelea na andiko. Akaonekana na malaika. Akaonekana na nani? Na malaika. Ehe. Akahudumiwa katika ulimwengu. Akahudumiwa katika ulimwengu. Akachukuliwa juu katika utukufu. Akachukuliwa. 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 Mimi nauliza, yaani Mungu anachukuliwa? Haya. Mungu wako anaweza chukuliwa? Wewe naamini na kuuliza wewe Muislamu. Mungu wako anaweza chukuliwa? Wao ndio wenye kuchagua. Mungu wetu ndio mwenye kuchukua. Wewe kama anachukuliwa, watu wote wanachukua. Warumi 1:20. Piga kelele. Piga kelele. Piga usiache. Zamani baba, nika 9. Ah, acha nihurumie hiyo. Amiri wangu amesema niwache. Warumi 1:20. Warumi 1:20. Warumi 1:20 nasema, Waislamu sisi tuna hekima. Sisi tuna hekima. Soma andiko. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana, Biblia inasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana. Yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, na kisha kazi zake zinafahamika, yani uweza wake, uweza wake wa milele, wa milele, na uungu wake, na uungu wake, hata wasili na uzuri. Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Waislamu wewe, Waislamu wewe, nawauliza mara moja, mnaonaje pastera akisimama na hiyo vyombo wenu wenye haya sauti na sisi turudishe? Mnaonaje? Pandeni mbegu, pandeni mbegu, na mtaivunia hapa hapa. Waislamu mnaona, endeleeni. Mimi nataka tuonyeshe tu kidogo. Hey, tunaonyesha kidogo tu, au mnasemaje Waislamu? Wakipiga tena ni mbegu wamepanda na tunaivuna hapa hapa. Tuendelee na andiko. Hakuna kuhurumiana. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Unasikia maandiko yanavyosema? Na ndio maana wanapiga kelele isifikike. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama nani? Kama Mungu. Nataka msikize hili andiko kwa makini. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu, wala kumshukuru, wala kumshukuru, bali, bali
walipotea katika uzushi wao, walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakitumainia kuwa wenye hekima, wakitumainia kuwa wenye hekima, walipumbazika, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu. Sikiza hapo, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu, asiye na uharibifu, kwa mfano, kwa mfano wa sura, ya sura iko wapi? Iko wapi? Wakabadilisha Mungu asiyekuwa na uharibifu, wakamfanya sura ya mwanadamu. Kawaida ya babaa moja, kawaida ya babaa unasahau kufanya babaa na kuuliza na kuona mzigo pale. Sasa lakini mwalimu, nisikilize, mwenyekiti, mimi nafikiri masikio yangu yako vizuri sana. Ametoa andiko na nikairudia ya Mungu aliyedhihirishwa, akauliza ni Mungu yupi, na mimi nikasema huyo Mungu aliyedhihirishwa si Mungu. Kwa hiyo nataka nikujibu utakavyotaka wewe, na nikatoa andiko katika Warumi 1:20 inayosema kwa sababu ya upumbavu ya watu na ujinga wao na uzushi wao, wakabadilisha utukufu wa Mungu asiyeonekana. Unajua hapa sio kwenye mpira. Waislamu wewe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kinaeleweka kieleweki? Unajua sisi hatuna matatizo, nisi hatuna matatizo. Nina dakika tatu na nawakumbusha tu ndugu zangu Waislamu, nina dakika tatu za kuuliza swali, na ninawaombeeni wa Kristo, nawahurumieni sana na nawahurumia vyombo zenu hivi. Pandeni mbegu tu, pandeni mbegu tu. Mwalimu wenu atakaposimama, Muislamu akapiga kelele, atumnyamazi, atumnyamazishi, atumnyamazishi. Dakika zikiisha ziishe tu, pandeni tu mbegu, pandeni tu mbegu. Na kuvuna ni hapa hapa. Nauliza swali langu, msomaji Baba, upo tayari? Hebu isomee wapi? Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo wapi? 27:46 inasema, inasema na kama saa tisa Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema. Kama saa tisa Yesu akapaza sauti yake akisema, Eloi Eloi, Eloi Eloi, lama sabaktani, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, mbona umeniacha? Anayeita Mungu wangu, Mungu wangu ni nani? Yesu. Swali langu ni rahisi sana, alafu tuone kama wanasema wanajibu maswali kama itajibiwa. Yesu alipokuwa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, swali langu rahisi na nataka mwenye atakuja kujibu aisikie, Yesu anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amesahau ya kwamba yeye ni Mungu? Sikiza swali vizuri. Yesu anapolia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amesahau ya kwamba yeye mwenyewe ni Mungu? Narudia mara ya tatu. Yesu anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amesahau ya kwamba yeye ni Mungu mpaka akawachwa na Mungu mwingine? Najua dakika zangu hazijaisha, lakini swali nimemaliza. Narudisha kwa mwenyekiti. Naam, mwalimu ameuliza swali, nimeeleweka. Atakuja kujibu ama atambie,
Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wa swali, alikuwa na swali kama yeye, Mungu mpaka mwone Mungu mwingine? Ikiwa yeye ndiye Mungu mwenyewe. Sasa naomba kitu hiki. Ninagomea sana. Mwalimu wangu sasa anakuja. Bongo, tunaishia hapo. Tunataka tulipe mbegu. Karibu. Nao wewe
Na bahati nzuri inaonekana wazi hapo, wameona jinsi gani Waislamu tulivyokuwa sisi wa taratibu, hatuna fujo wala kelele. Alipokuwa ameanza kuhubiri mwalimu upande wa Kikristo, Waislamu wote tulikaa kimya, na ilipofika wakati wetu wakaanza kutupigia makelele na kadhalika. Lakini kwa msingi tunasema hivi, wale Wakristo kupiga kelele ni miongoni mwa ibada yao. Yaani Wakristo kupiga kelele ni miongoni waendele wapige kelele. Sawa sawa, inshallah. Sisi Waislamu tunyamaze kimya kama tulivyoanza kuanzia mwanzo. Wao wapige kelele, sisi tunaelimisha. Umeelewa vizuri eh? Na watu wataendelea kusilimu kila siku ya Mungu. Hapa hamna vita wala hakuna matatizo. Hapa lazima kieleweke. Lazima kifanyaje? Kieleweke. Lazima kifanyaje? Kieleweke. Wao kipiga kelele ni kawaida, kwa hivyo tunyamaze. Sisi mtu vumilieni. Kwa hivyo tunasema pasta, hata msiwakataze wale, waache yeye waendelee kupiga kelele. Wapige sisi tunaelimisha. Alafu watu wenye mawazo sawa sawa wataelewa kwamba huku ni bure, huku ndio kuzuri. Sawa sawa, inshallah. Mpaka sasa hivi watu washaelewa. Kwa tujulieni Waislamu. Sawa sawa, inshallah. Swali liulizwa hapa na inatakiwa lijibiwe. Swali limeulizwa hivi: Yesu kalia msalabani, anasema Mungu analia. Eloi Eloi lama sabatani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali likaulizwa, je, Yesu amejisahau kama yeye mwenyewe ni Mungu mpaka akawa anaomba Mungu mwingine kuwa umeniacha? Si ndio mwanangu? Swali simple and clear. Na tunataka mtu aje hapa ajibu swali bila matatizo, bila hawaka. Sawa sawa, Islamu eh? Tuwaache wao wapige kelele, sisi tunyamaze, tumeelimisha. Sawa sawa, inshallah. Asante. Karibuni mheshimiwa.
unapasha kuamini manabii. Zaburi sura ya 22 ilikuwa na unabii ambao ilisema, Zaburi sura ya 22 anauliza Yesu alikuwa anaomba kwa nani. Ilikuwa ni unabii ambao Daudi aliandika ni kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa kwanza. Tusome, tunasoma Zaburi 22 aya yake ya kwanza. Tunasoma, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alisahau kama yeye ni Mungu. Ameenda kwa Filipo.
wapi na wapi. Kona yana kwa filipo. Aliyaniona mimi na mwona nani? Baba. Usiwe ukashangilia. Kumbe kuna Yesu na nani? Baba. Ukisikia maneno ya Mungu utaenda wapi? Baba. Ukisikia maneno ya Yesu ukiyapata unaenda wapi? Baba. Aliyaniona mimi na mwona nani? Baba. Alikuwa analia na muomba nani? Sawa. Sawa niko pale pale, shabani. Wao, okay. Dakika hizi. Mnakuja kutuswali sisi. Karibu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Stop hapo. Thank you.
Yesu. Nimekuahidi sana. Nimekuahidi kwa Yesu yote. Usingoje kwa masoyo. Ndio wakati wa kufanya nguvu wa haki. Ndio wakati wa kufanya wakati. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Na ngoja kabla tuwasilimishe. Kuna mtu mwingine. Kama yuko, yuko. Ndio tunamwona. Takbir! Utupishe kwa Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema lakini kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, na Yesu si Mungu na si mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Waislamu, takbir! Unaitwa nani? Ulikuwa na swali kwa mtu gani? Nikishima Obama. Nikishima Obama. Karibu katika Uislamu. Kijana, nambari yako kile kidogo, kile kidogo kwa mtandani. Mimi hapo kanisa ya neema. Karibu katika Uislamu. Asante, nimeshukuru leo. Kaka, nambari yako nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Prince kwa mtandani. Sima ya Yuda, Yuda, Yuda. Karibu katika Uislamu. Baba yangu, mwisho nambari yako. Unaitwa nani? Yada. Jina lako? Maria. Maria. Kanisa Katolika. Kanisa Katolika. Amenye Roma. Amenye Roma.